siku njema kabisa ya Jumanne msikilizaji, tunapata nafasi ya kusogea mbele zaidi ikiwa ni muendelezo wa mkasa ambao tumeanza nao toka siku ya jana wa mpendwa wetu anaitwa Mama Wawili. Nikukaribishe sana katika ripoti ya leo, maisha ya kweli halisi ambayo ndugu zetu anapitia, nasi tunayewakilisha kwako kwa njia simulizi. Mimi naitwa Veronica Franki. Karibu sana, nikukumbushe pale tulikuwa tumeishia siku ya jana. Jana tulipata nafasi ya kuweza kuyafahamu maisha kwanza ya Mama Wawili, yeye kama yeye, na baadaye kuweza kuingia kwenye ndoa na kukaa katika ndoa kwa muda mrefu bila kufanikiwa kupata mtoto, lakini baadaye aliweza kufanikiwa kupata ujauzito, na baadaye akaweza kugundua ujauzito ambao amebeba ni ujauzito wa watoto mapacha, na Mungu akamsaidia akajifungua watoto wawili wa kike ambao walikuwa ni mapacha, moja ni Kulwa mwingine ni Doto, lakini pia Mungu alimpa uzao mwingine wa mtoto mwingine, huyu sasa ni wa uzao wa pili ambao wanakuwa na watoto watatu, na wote anasema walikuwa na watoto wa kike. Alitueleza zaidi kuhusu watoto wake, lakini kikubwa zaidi kwamba hawa ni watoto wa furaha yake, watoto ambao hawa ni mapacha, yani Kulwa pamoja na Doto. Mmoja alipenda kusoma ambaye ni Kulwa, na Doto yeye hakuwa anapenda sana masomo, lakini tulikuwa tumeishia pale Kulwa amechagua kwenda ualimu na Doto atabaki nyumbani, na wazazi wanasema sasa watamtafutia jambo la kuweza kufanya akiwa hapa nyumbani. Nimekukumbusha kidogo, natamani sana uweze kuielewa simulizi hii kiundani zaidi, maana ina mafundisho makubwa, sitamani kumwacha hata mmoja. Karibu sana, tupo na Airtel Tanzania ambao ni wahisani wetu wakubwa katika ripoti ya leo. Ripoti ya leo, ubaoni. Mama Wawili anasema, ni watoto wangu hawa, naweza nikazungumza mengi sana kuhusu watoto wangu kwa sababu hao ndio pia wamejia sana katika maisha yangu. Mtoto wangu ambaye ni Kulwa alichagua sana kwenda kusoma ualimu, na tulifanya taratibu zote na tukampeleka shule, na mtoto wetu ambaye ni Doto tuko naye hapa nyumbani bado, mimi pamoja na mume wangu tunaendelea kuweka mambo vizuri ili angalau tuweze kupata kitu ambacho anaweza kufanya. Kama familia kuna mambo tunayafanya, hasa mimi pamoja na mume wangu tunafuga na tunafanya pia kilimo ambacho kinatusaidia, lakini sio kilimo kwa ukubwa kama kilimo cha kibiashara, na tuna maisha sio magumu kihivyo, maisha level fulani ya Mtanzania, maisha ya kawaida, lakini ambaye anaweza kujikidhi katika mahitaji mawili matatu. Kama tunaweza kusomesha watoto, ina maana sisi ni familia ambayo kwa namna moja ama nyingine si hali mbaya sana, tunajiweza. Nakumbuka siku zilisogea mtoto wangu huyo Kulwa akiwa yuko shuleni. Siku moja nilikuwa nipo na mtoto wangu huyo ambaye tuko naye hapa nyumbani, ambaye ni Doto, yani pacha kwa mwenzie ambaye yuko kule shuleni. Tulikuwa jikoni, niko na mtoto wangu na tunazungumza, lakini huku tukiwa tunapika chakula kwa sababu ilikuwa ni mida ya jioni, kwa tunaandaa msosi ili angalau basi usiku tuweze kupata chakula kizuri. Na wanangu hawa mimi nimewafundisha kupika vizuri kabisa, na mpishi mzuri zaidi ni Kulwa, yeye yuko shuleni huyo tuko naye, naye si mbaya, anajitahidi hivyo hivyo. Tumepika chakula na tunazungumza tu stories hapa na pale, mimi pamoja na mtoto wangu. Niko na huyu mtoto mwingine ambaye ni mdogo, ambaye sasa ni wa mwisho katika uzao wangu. Tuko tunaendelea na mazungumzo ya hapa na pale, mimi pamoja na mtoto wangu. Nakumbuka kuna muda kama nilimuona mtoto wangu mnyonge kidogo, maana namfahamu mtoto wangu pia, na hao ni watoto ambao ninawapenda sana. Mama Wawili anasema, muulize mama yoyote ambaye amekaa kwenye ndoa muda mrefu sana bila kupata mtoto, akaja akapata mtoto, mtoto huyo inakuwa ni jicho lake. Hata sauti ukisikia tu mtoto analia huko unachanganyikiwa, nani anagusa mtoto wangu? Ndivyo ambavyo mimi kwa watoto hao ilivyokuwa. Nawajua, nikimjua, nikimuona yuko mnyonge, najua mwanangu atakuwa na shida. Lakini niliamua tu kumwacha, na mpaka tukaweza kuandaa chakula, mpaka muda wa kupata chakula. Nakumbuka muda ambao tunapata chakula, nilikuwa nipo mimi pamoja na yeye, na baba yake pia alikuwepo, na mtoto wetu huyu mwingine alikuwepo. Tupo tunapata chakula. Lakini wakati tunapata chakula,
mtoto wangu huyu ambaye ni Doto alibeua, kubeua kama ni mtu ambaye anataka kama kutapika. Na mama Wawili anasema, nikauliza nini, kuna nini, una matatizo gani? Kwa sababu wote tulikuwa tumeshtuka tulipokuwa mezani hapa tunapata chakula. Mama Wawili anasema mtoto wangu alichokifanya ni kutoka pale mezani tulipokuwa tumekaa tunakula na kukimbilia nje. Mama Wawili anasema mimi ni mama, nibidi nimfuate mtoto wangu na kuweza kujua nini hasa kinachomsumbua. Na alipotoka nje tulikuwa tumepanda maua hapa nje. Mwanangu nilimkuta akiwa anatapika. Alitapika sana. Kama mama niliingia ndani na kumletea maji angalau aweze kujisafisha na kusukutua mdomo wake. Na hapa pia kwa sababu ilikuwa tayari usiku umeshaingia, lakini tuna mwanga kwa sababu tulikuwa tumekata hapa nje. Kwa tunaonana vizuri mimi na mtoto wangu. Nikaambia Doto, una matatizo gani? Mbona sijai kukuona katika hali kama hii? Unajisikia vibaya mwanangu? Huku nikiwa namshika maeneo ya shingoni, labda mwanangu anaweza akawa na joto. Unajisikia vibaya? Lakini mtoto wangu akawa anitazami usoni. Nikaanamwambia Doto, una matatizo gani mwanangu? Mbona unaniogopesha hivyo, si useme? Lakini mwanangu akaanza kulia. Akapiga magoti na kunishika miguu. Sasa ni watoto wangu hao wanawajua. Nikasema kuna tatizo gani? Umekosea jambo gani? Kwa sababu Doto ana tabia kama amekukosea jambo, atakuja haraka sana kwenye miguu yako anaanza kukushika. Mama nisamee, mama nisamee, ili nisiweze kumuadhibu. Nikamwambia Doto, kuna jambo umekosea. Umenikosea nini mimi mama yako? Mwanangu akalia sana. Nikamwambia ni nini? Ni kitu gani? Kama mama kuna vitu haraka sana vikaja kichwani mwangu. Nikamwambia Doto, kitu gani umefanya? Nakumbuka nikamsukuma vile alivyokuwa amenishika miguu. Nikamwambia ni nini? Unataka kuniambia upuzi gani? Alizidi kuto kunitazama usoni, akaendelea kulia. Mume wangu naye akawa amesogea hapo. Akasema, mama Wawili, kuna nini? Nikamwambia hata mimi sielewi, anataka kuniambia kitu gani? Simuelewi anataka kusema nini. Mama Wawili anasema, binti yangu ambaye nimemlea katika malezi mazuri sana, sio kwamba najisifia, nimehakikisha ninakuwa karibu na mabinti zangu sana na kuwapa kila kinachohitajika na kuwafundisha vitu vingi kuhusu maisha, hasa kujitambua na kujilinda zaidi. Lakini katika mengi ambayo niliweza kuzungumza na mtoto wangu alikuwa amepata ujauzito. Kama mama iliniuma sana, kwa sababu mama yoyote anatamani kuona watoto wanakuwa na mwisho wa siku taratibu zinafanyika na heshima kama mama inapata. Niliumia sana, nikamwambia mwanangu umenikosea sana. Na sikuishia hapa, hata mimi nilitokwa na machozi kwa sababu sikutaka mwanangu aishi maisha namna hiyo. Lakini mume wangu ambaye ni baba watoto wangu, baba Wawili, alisema kama yeye amejiona amekua mpaka anaweza karuhusu kuwa na mahusiano na mwanaume na akapata ujauzito, ina maana kabla ya kuyafanya hayo alijua nini anafanya. Siwezi mimi kwenye nyumba yangu nikaanza kumlea mke wa mtu. Hapa mimi nilikuwa naishi na binti yangu ambata ujauzito atenda kwa mume wake. Ilikuwa ni ngumu sana, unajua. Mimi nawapenda sana watoto wangu. Kumwachia kwenda mbali alafu nikajua kabisa huko anakoenda sijui usalama wake, ili nisumbua sana. Lakini mume wangu alisema, watoto unawaharibu wewe. Wewe ndio unayeharibu. Tazama sasa hivi nazungumza vitu vya msingi, wewe unaona kama mimi namuonea binti yako. Anaezaje kuyafanya hayo? Lakini kitu ambacho kiliweza kumuuma zaidi mume wangu ambaye ni baba wa watoto wangu hawa, ni baada ya Doto kuto kumueleza babake nani mhusika wa ujauzito. Mama wangu aliweza kumfukuza binti yetu. Hataki kumuona. Na kama mimi nitazidi kungangania, basi na mimi ni bebe kilicho changu ni ambatane na mtoto wangu, tuende kwa huyo mwanaume ambaye amempa mimba mtoto wangu.
mume wangu alimaanisha katika hilo. Na hii issue haikuwa ndogo, ilikuwa ni bonge moja la issue nzito sana limekumba familia. Ilibidi nimchukue binti yangu nikaenda kumpeleka kwa rafiki yangu. Kwa sababu nitafanya nini sasa? Mimi ni mama, tafanyaje? Ndiyo naweza nikamwacha mtoto akaenda huko, lakini vipi kuhusu usalama wake? Na nyakati hizo Doto analia anasema, mama nisamee, mimi nimekukosea kwa sababu haya sio malezi uliyoweza kunifundisha. Sijui mama nini kilichotokea. Na muda wote akiwa analia kana kwamba anajutia makosa aliyoyafanya. Nikamwambia sasa, ili mimi niweze kukusamee na baba yako aweze kukusamee, lazima umtaje mwanaume huyo aliyehusika kukupa ujauzito. Mwanangu aliweza kunitajia mwanaume aliyempa ujauzito. Ni mwanaume ambaye tupo naye pale mtaani. Nikamwambia sasa, yule anakudanganya mwanangu, ana maisha gani wewe ukaingia kwenye mitego yake? Akasema sijui ilivyokuwa mama, tulikuwa tu tunafanya, sikujua kama anaweza katokea hayo. Nikamwambia sasa, wewe ni binti mkubwa, inawezekanaje kusema kwamba mtu amekudanganya? Na kufanya zaidi lililo mbele yangu, niliona haya mambo kama wazazi ni kuhakikisha tunalifuatilia zaidi. Niliweza kukutana na huyu kijana kwa sababu majibu ambayo mtoto wangu alikuwa akiniambia siku anayaelewa. Lakini kijana huyo alikataa ya kwamba ule ujauzito sio wa kwake. Na mwanangu akasema, ndio maana mama nilikuwa nashindwa kusema kwa sababu eti ni mtu tulikuwa naye alikuwa ananiambia ananipenda atanioa. Lakini nilivyomwambia mimi na ujauzito akanikatalia, na akasema ole wangu niweze kuzungumza kama mimi nimebeba ujauzito wake. Niliumia sana, na hata familia tukaweza kuzungumza, lakini familia iliweza kumkataa binti yangu, na hata kijana alikataa kata kata kuhusu ujauzito huu. Jukumu na mateso yalikuwa ni kwangu kama mzazi, kwa sababu siwezi kumwacha mtoto wangu. Mama Wawili anasema siko ana namna nyingine. Japo mume wangu alikataa kata kata kumrudisha mtoto nyumbani, ili nibidi niendelee kumhudumia mtoto wangu akiwa kule kule kwa rafiki yangu. Maana sina jinsi nyingine ya kufanya. Haya ni maneno anatueleza Mama Wawili katika ripoti ya leo hapa EFM. Ripoti ya leo, umauni. Mama Wawili anasema, nyakati nyingi nilizidi kumuomba sana mume wangu aweze kufungua moyo wake tena ampokee mtoto, lakini alikataa. Na hata ujauzito ukafika mpaka miezi 8 bado mume wangu alikataa. Na hata majira ya mtoto kuweza kujifungua na hangaika kumpeleka hospitali, bado mume wangu alikataa. Alisema hapana. Huyo mtoto amenikosea sana. Amenikosea sana. Tulienda hospitali na mtoto wangu ambaye ni Doto aliweza kujifungua mtoto salama tu. Na baba ndio hivyo, mtoto alishakataa. Kwa hiyo kila kitu ni majukumu yangu mimi na rafiki yangu ambaye tulikuwa tukisaidiana. Niliweza kurejea nyumbani nikampasha habari hizi mume wangu na kumwambia mume wangu, mtoto ameshajifungua. Sasa wewe ni babu, umepata mjukuu wa kike. Lakini mume wangu akasema, huyo ni mjukuu wako wewe. Bado sikujua namna gani naweza nikaendelea kumlea mtoto akiwa kule kwa rafiki yangu. Lakini ndio hivyo, bado nilizidi kujipa moyo na kuendelea kuzungumza na mume wangu. Nakumbuka zilipofika siku 40 za mtoto, zile siku 40 mume wangu aliweza kukubali niweze kumleta mjukuu nyumbani. Na ndipo hapo mtoto wetu ambaye ni Doto pamoja na mwanae waliweza kupata tena nafasi nyingine katika moyo wa mume wangu, ina maana wa babake pale nyumbani. Haya yote yanaendelea katika maisha. Kama mama lazima nipambane kuhakikisha kwamba familia katika changamoto zote, lakini familia inasogea mbele. Siku zilizidi kusogea na mtoto huyu akaanza kuchangamka. Lakini mtoto wetu Kulwa ambaye alikuwa masomoni, naye Mungu akaweza kumjalia na kuweza kuhitimu masomo yake vizuri kabisa. Na nakumbuka siku moja
Mtoto wangu aliweza kupata kuyafahamu yale matokeo ya kupangiwa shule atakayoenda kufundisha kwa sababu alikuwa amesomea ualimu. Mama Wawili anasema mtoto wangu alipopata habari hizo kwake hazikuwa njema kwa sababu shule aliyopangiwa ilikuwa ni kijijini sana. Hata mimi niliposikia mwanangu anaenda kufundisha kwenye shule hiyo kijijini nilishtuka sana. Yaani huko mpaka nifunge safari kwenda kumuona mtoto wangu sijui. Lakini machoni nilionyesha kama mwanangu hamna shida. Kazi ni popote lakini ndani ya moyo sikuona kama ni habari njema sana. Mtoto wangu alisema mama kama mimi nitaenda kufundisha huko shule sitaenda. Nikamwambia kwa nini mwanangu hiyo ni kazi. Akasema hapana mama ni mbali sana huko mimi naezaje kukaa mbali hivyo. Nikamwambia maisha ni popote. Ina maana watu ambao wanasoma watoto ambao wanasoma huko hawatakiwi kupata walimu wakiweza kuwafundisha. Wanastahili na wewe kuweza kupata walimu na wewe ndio utaenda kuwa mwalimu kule. Hata babake pia aliweza kuzungumza naye. Ndio hapo mtoto hakuwa na moyo kabisa wa kwenda kwenye hiyo shule kwenda kufundisha. Lakini nikamwambia mwanangu tutaambatana pamoja tutaenda mpaka huko shuleni. Tahakikisha na kuwekea mazingira mazuri alafu mimi ndio utarejea. Alisema sawa mama lakini kwa shingo upande kwa sababu alikataa. Mama mimi kama ni walimu sitaenda. Lakini nikasema ni woga tu wa maisha. Ataenda atazoea atakutana na wenzake huko na maisha ataendelea. Haya ni maneno anatueleza mama Wawili. Leo ikiwa ni siku ya pili tu toka tumeanza mkasa huu ndugu yetu anaitwa mama Wawili. Ripoti ya leo ubaoni. Mama Wawili anasema baada ya kuweza kuzungumza na mtoto wangu katika mashauri mengi sana mimi pamoja na mume wangu siku iliweza kufika sasa nikaamua kuweza kumpeleka mtoto wangu moja kwa moja kwenye hiyo shule sasa ambayo ataenda kufanya kazi kwa sababu ni kijijini inatubidi tupande treni na tukifika huko inabidi tupande usafiri mwingine ndio tuende katika hiyo shule ambayo mtoto wangu ameweza kupangiwa. Tulijiandaa na safari yetu iliweza kuanza. Safari hii ambayo sasa tunaenda huko ni parefu kweli kweli. Tulizungumza mengi na mwanangu tukiwa katika safari yetu hii. Na nikamwambia mwanangu nitakuwa nakuja huko mara kwa mara. Cha msingi tu unachotakiwa kufanya ni kuendelea kufanya bidii sana katika kazi zako na mimi siamini kama huko utakaa muda mrefu. Hii ni safari tulikuwa tunaenda zetu moja kwa moja katika mkoa ambao mtoto wangu amepangiwa shule. Nilifika kiukweli nilipotazama mazingira kama mama sikupendezwa nayo kabisa. Nyumba nilizoziona pia lakini nikamwambia mwanangu huko ni kijijini na sio mjini. Mazingira haya ndo mazingira ya kijijini. Kikubwa zaidi anza kufanya kazi mahali hapa na mimi nikutie moyo nitakuwa nakuja mara kwa mara. Kiukweli nilikana mwanangu takriban wiki moja kwa karibu naye kuzungumza naye na kumfanya hata wale walimu wenzake ambao wako pale wamzoee. Na nikamwambia mwanangu huko tunaweza tukafanya vitu vingi tu vya kimaendeleo. Hata kijijini pia ziko fursa. Mwanangu tu kulwa alikuwa akicheka tu akisema mama hata hivyo umejitahidi sana hata kunileta kukaa na mimi umeacha shughuli zako na kuahidi nitafanya kama ulivyoniagiza. Nilimwambia hata hivyo nitaenda kule mjini. Nikienda kule mjini yani nyumbani kule kwetu nitamwagiza ndugu yangu atakuja aishi na binti yangu. Maana najua binti yangu naweza akawa yuko board basi ampate hata mtu wa kuweza kukaa naye hapa kumpa tafu. Mengi tulizungumza na mimi baadaye ilinibidi kuweza kurejea nyumbani kuiangalia familia na kwa ajili pia majukumu mengine. Mama Wili anasema basi nikarejea zangu na kumwacha mtoto wangu akiwa kwa shule sasa yeye akiwa ni mwalimu akiwa anafundisha wanafunzi na mimi nikiwa tuna furaha kwa sababu naona mambo yanakwenda vizuri yanayohusu familia yangu naona anakwenda tu poa. Mama Wili anasema mwezi wa kwanza ulipita. Mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, kafika mpaka mwezi wa sita.
hatuwezi kuwasiliana kwa kule ambako mwanangu yupo, hatuwezi kuwasiliana kwa njia simu. Yani huko ni kijijini sana. Njia labda ni kwa njia ya barua au labda kumtuma mtu aende kule moja kwa moja na vitu kama hivyo. Nakumbuka mambo haya katika maisha yangu mimi kama mama Wawili. Mama Wawili anasema siku moja ilikuwa niko usiku nimelala. Niliota ndoto mimi pamoja na mtoto wangu Kulwa tupo katika kijiji kile ambacho wanafundisha. Na tumeenda kuchota maji. Huko tumeenda kuchota maji pana mlima. Yaani ni mahali unachota maji afu unapandisha mlima. Katika ndoto ambayo niliota tumeshachota maji tunapandisha sasa mlima. Lakini ni mlima ambao pia ni sehemu yenye miti miti. Yaani ni sehemu ya miti miti mingi. Lakini anasema kaje tunapandisha mlima kwenye ndoto niliota. Mtoto wangu Kulwa akapiga kelele akiwa amebeba ndoo kichwani. Akisema mama nimegongwa na nyoka na ile ndoo akawa ameitupa. Sasa kwa sababu tunapanda mlima katika ndoto kama alishindwa kujikontrol kwa hiyo akaanza kudondoka. Unajua kudondoka vile kwenye mlima unavyodondoka akawa anadondoka. Kwa hiyo na mimi nikatupa ndoo lakini nikaanza kushuka kwa ajili ya kwenda kumuokoa mtoto wangu. Lakini spidi alizokuwa anashuka nazo kama ni spidi kubwa na akaenda akajikita mahali akadondoka. Mama Wawili anasema niliogopa sana nilipoota hii ndoto. Na mama Wawili anasema niliweza kumwambia mume wangu kama nimeota ndoto mbaya itabidi mimi nifunge safari niweze kwenda kumuona Kulwa kule kijijini. Mume wangu akaniambiaje? Sina wao wanamaliza watakuja likizo. Tulia tu atakuja. Nikaambia mimi nimeota ndoto mbaya, sina hata amani. Lakini mume wangu akaniambia tulia tu relax. Hivyo yani. Mama Wawili anasema basi kwa sababu mwenzangu ameniambia nitulie na istoshe mtoto anakuja nisiwe na shida yoyote. Mama Wawili anasema nilikaa ile siku ya kwanza nimeota ile ndoto paka pambazuka, yani ile usiku paka pambazuka siku ya pili. Mama Wawili anasema majira yalikuwa kama ya saa 11 jioni. Jirani yangu moja, mzee moja na mheshimu sana. Alikuja pale nyumbani akaniambia mama Wawili naomba tuzungumze kidogo. Mimi nikamwambia karibu ndani akasema hapana njoo tuzungumze huko nje. Niliweza kusogea na kutaka kumsikiliza akasema bwana kuna jambo nataka nikwambie lakini hakikisha tukiongozana mtu yoyote asijue kama umekuja huku. Nikaambia unamaanisha nini? Mama Wawili anasema alimuuliza swali huyo mtu ambaye ni jirani yake. Akasema ni vitu vya siri sana, itakiwa mtu yote akuone kama umeongozana na mimi. Nikashtuka sana. Nikaambia kuna nini mzee wangu? Akasema njoo. Mama Wawili anasema basi moja kwa moja nikaanza kumfuata mzee huyo. Nimemfuata tukaenda mpaka nyumbani kwake. Lakini ni mtu ambaye anageuka geuka kama nisionekane na mtu yote kama nimeenda kwake. Na cha ajabu akanipitisha mlango wa nyuma kabisa. Sasa mimi namwambia kuna nini mzee wangu? Akaniambia njoo. Mama Wawili anasema mimi nilipoingia ndani kwenye nyumba ya jirani yangu ambaye ni huyu mzee. Anasema nilishangaa sana. Mama Wawili anasema kwa nini nilishangaa? Nilipokelewa na kilio kikubwa kutoka kwa mtoto wangu ambaye anaitwa Kulwa. Mama Wawili anasema nilipopokelewa na kilio kikubwa kwa mtoto wangu Kulwa. Nilishangaa nilivyomuona. Yaani amefikaje kutoka kijijini amekuja mahali hapa. Lakini mtoto wangu hakuweza kuzungumza chochote zaidi alikuwa akitokwa tu na machozi ya kilia kwa sauti kubwa sana. Nilimkumbatia mtoto wangu kwa sababu nilihisi kunaweza kukaa kuna tatizo pengine. Mama Wawili anasema mwanangu katika kilio alichokuwa kilia aliniambia mama mimi nimeua. Mama kuna mtu nimemuua. Nilishtuka sana. Nikamwambia mwanangu
Unamaanisha nini? Hapo mtoto wangu akiwa analia kwa uchungu sana. Akisema mama kuna mtu nimemuua, kuna mtu nimemuua. Mzee huyu alisema tulieni kwanza, mweze kuzungumza. Na ndipo ambapo mtoto wangu akaniambia, mama mimi kuna mtu nimemuua. Nimetembea mama usiku kucha na mchana, nikikimbia ili wananchi wasije wakaniua na mimi pia. Nikamwambia mwanangu, umemuua nani? Mimi kama mama nilishtuka sana. Sentensi nzito kama hii mtoto anaponiambia. Mama Wawili anasema, mwanangu aliniambia mama nimemuua mwanafunzi. Nikamwambia mwanangu, umemuua mwanafunzi? Akasema ndio mama. Mwanafunzi ambaye nilikuwa nampa adhabu mama, amedondoka amekufa. Mama Wawili anasema nilishtuka kiwango ambacho hata nikisema nieleze hutanielewa. Nilimwambia mwanangu imekuwaje? Imekuwaje umemuua mwanafunzi mwanangu? Ulimpiga mwanafunzi wa watu, ulimpiga mtoto wa watu wapi? Mwanangu alilia kwa uchungu sana. Lakini akaniambia mama niangalie, niangalie mimi. Hivi mama nimefika huko hata siamini kama nimefika, wangekuwa wameshaniua. Hata nilianza kusikia mapigo ya moyo yangu yanapiga katika mpigo ambao sio wa kawaida. Nikaanza kulia na mimi pia. Mzee akasema sasa mkilie wote inakuwaje? Lazima mzungumze kwa sababu hii ni kesi ya mauaji. Mwanangu ananiambia mama mimi naenda kufungwa. Nikienda kufungwa mama, ina maana mimi sitatoka tena. Yaani sasa na mimi nahiona kuchanganyikiwa kabisa. Mama Wawili anasema nilichanganyikiwa baada mtoto wangu kusema ameua mwanafunzi wakati anampa adhabu. Mimi nikamwambia mwanangu, yani umemuuaje mtoto wa watu? Ulimpiga kichwani, ulimpiga wapi? Na ndipo mwanangu akaniambia mama, siku hiyo nimeamka nikiwa mzito sana kwenda shule. Na nilikukumbuka sana mama. Nikatamani hata ningekuwa nakaa karibu na wewe, ningekuja kunyumbani. Lakini sikuwa na namna, lazima niende shuleni kwa sababu mimi ilikuwa ni wiki ambayo ni zamu yangu. Na ndipo mtoto wangu aliponieleza mambo ya kuumiza moyo. Mambo ya kujeruhi moyo. Niliumia sana. Haya ni maneno anatueleza mama Wawili. Safari ya mama Wawili, yeye pamoja na binti zake. Maisha ya kweli halisi ambayo ndugu zetu wanayapitia. Yes. Nikushukuru.